Hii mradi utajengwa kwa miaka minne. Huu mradi utaweka utakuwa wa kipekee katika nchi hii yetu ya Kenya. Na hii mradi utasaidia watu ya hapa Tinet na hata majirani, hii kaunti mbili na vitongoji wa sehemu hii watapata maji. Ya pili, tutakuwa na usafishaji wa maji kule chini na usambazaji wa maji kutoka hapa mpaka town yetu ya Nakuru. Nakuru is the fastest growing town in the region. Na kama serikali kuu, rais ametangaza kwamba for us to grow as a country, we need to industrialize. We need to improve our health, the health of our people. And all this cannot happen without provision of clean potable water. And some of this water going to Nakuru is this one in Tare Dam. Mimi nataka kuahidi kwamba mkandarasi huyu amepewa hii kazi. Tumemwajiri kama serikali ya Kenya. Tumempa kandarasi na atatutii. Na wahakikisha kwamba kama ajira ya vijana sasa imeanza, lakini kuendelea hapo mbele tutasisitiza mkandarasi aongeze wafanyikazi na haswa wale wanatoka sehemu hii.